tena kutapianga Mario. Eh, mimi manza nilikula mbuku. Aya. Nini? Eh. Eh, mimi nakwanga nimesoma seti. Na niulize. Flag ya Kenya kuna rangi ngapi? Ujasikia? Ati tuulize na nguvu, kwa leo unaogopa na tuko wawili. Flag ya Kenya nakwanga na rangi ngapi? Flag ya Kenya? Eh, Mario si unaniambia ulikula mbuku. Ngoja. Flag ya Kenya kuliko na rangi. Sindio. Unadhani. Acha ngoja, mimi nakwambia mimi nilisoma inakuanga na. Nakuanga na red. Eh? Nakuanga na purple. Haya. Na bado. Hapana. Wewe uliza swali mbaya. Wewe uliza set the wrong question. Ebu ni ulize moja. Wali sama. Si ndio? Ulifika? No school ahead. Tuacha nikuulize. Zebra crossing inamaanisha? Unaona dadu shiko na pushing. Usilete mambo hapa. Tutashikwa na gava. Wala dadu ukisikia tunaweza kutaja mambo ya zebra. Wanaweza kuja wanza kutuwa rasa useme tutoe mpaka hizo vitu za ndovu. Bembe. Ama ni miguu ama ni pembe. Tuziguza mambo za zebra. Usilete mambo hapa. Moro. Tujani kuchapia. Na nikuulize. Kale kamrembo kako kalienda ngapi? Mrembo. Nduta? Ndio. Na Njoki? Hapana, Nduta sana. Nyamcho Nduta? Hiyo Nduta ni fala. Hai, fala aje na alikuacha. Na muna jasipenangi mademo nye ni mafala, Muru. Hakuna. Sia ndio nasikia alikuacha. Mi Nduta aja na kuchapi, Muru. Nduta? Tulikuanga na hee bezmo? Bezmo aja. Kumetulea. Haya. Tumetulia Mario. Nikasema tu hapa hivi sasa lazima kajulikane, sindio? Lazima kanuke. Nikuulize. Haya. Ngo nikuulize. Yanule mwandu tanuke. Acha nikuulize Mario. Tuseme unataka kwenda majuu. Sudu sema wewe sema, mimi za kusema wewe sema. Tuseme unataka kwenda majuu. Utaenda aje? Si mapema ndio best. Wewe kwa nini mtu anaendaje? Wewe unajifanya ngati ulisoma, si ndio? Sikujifanya. Unajifanya. Sikujifanya. Unajifanya. Watu walisoma ni kazi hii tu jisemangi. Haja. Wewe soma. Kumbe? Soma moja. Kama ulisoma nikuulize. Kwa nini Masai ujifunga shuka na Muguri na ujifunga kiremba? Kwa raha zake. Kila mtu kwa raha zake. Umejua, nye ulisoma na nani. Kwa nikuuliza na nani, Mori. Sasa tunashikisha jaba, sindio? Ai, Masanze wanashikisha nini? Si watu. Kama wanashika nini, umejua, nimejua. Nimejua. Wewe mwana. Mimi nilisoma. Unanijenga de. Nikuuliza. Mimi ni wapi? No school ahead. Unanijenga Mario. Hai. Hebu nipige. Kwa nini mnifundi? Ni ongeza majani. Hakuna. Sisi kwa nini ni maize ni manini? Si jaba ni manyasi. Ni manyama. Lakini nimekumbuka Mario. Kuna de. Nilikuwa nimetulia tu hivi. Nikaota. Aya, nuliko metulia. Sasa unajua nyango umesoma, niambia niliota nini. Sasa uliko mekana unakaota aje. Niambia kenye nilikuwa nimeota. Daydreaming. Nama sio hiyo. Daydreaming. Wee mwoni. Ariale. Sili najua. Wee mtu wangu. Nani kuonyeze? Jukuna sikuli niambia ati Masanja ulikuwa nafuata na nyuma. Ukapata moja mbele. Mimi niko medu. Ama ni stories za jaba. Wewe ni kutabia nini kwa ni medu? Tu alikuwa ananikimbiza juu ya Nduta. Kwani Nduta ulimfanyia nini? Ah, Nduta sasa ni manzi yangu Maria. Luna. Hai. Ni stories za jaba ni. Mbona? Sana mimi sija kupatia story. Unanichapia za kwenyu. Unasikia kweli ndo madonga. Unasikia mdango alibaingi wilbaro mbili. Unajua? Wilbaro mbili. Yaani noma. Yaani ni masonko. Ni masozi.
Sina kuambia. Kujitamani. Haa, usijitoe. Jitamani hebezi mehuha. Pana. Hebezi mehuha. Hati mehuha? Kwa nini? Sijaona bado Subaru. Mehuzi? Kila mtu alale na choche.